borithi kuma Igembe ya rugongo kaunti-ini ya Meru nimanyitaniire na atwarithia bodaboda ituuraiini riri niguo kuhurana na wikinai uria wuingihite na njira nene thiini wa kaunti ino na nimahoete gucenjia mitugo yao ya uici na kunyitanira niguo gukorwo magicokereria thayo thiini wa kaunti ino na makiria thiini wa ituura riri ria Igembe. Musiingize uhalifu kwa nini? Maneno ya upikipiki. Ile wewe unawekwa kubeba bangi, hadi wewe unabeba LRS mbili kutoa hapa, ndio usichulikane. Hiyo kateni hiyo. OCS wanajua hizo njia sote, wanajua hiyo maneno yote. Otherwise, I wish you all the best. Vijana wengi wamepoteza maisha kupitia kwa dhuluma ya wakatili, watu wa tukutu, ambao hawataki kuona mtu mwingine akiwa na haki yake. Jukumu la kwanza nyinyi ni kuangamisha, kuomba ubandili mienendo yako. Sababu gani? Muui pia huwa nani? Huwa mwema. Ndio leo kama wewe ni mwizi, tafadhali wachana na tafuta wera, tafuta kazi, kwa sababu kuna njia mbili ya wizi. Wewe ukiwa mwizi ni kumaanisha utakuja na silaha, na mimi niko na silaha. Sasa mwizi afai kufanyia nini? Yaani in short tuseme hivi, wacha uwi uje tuongee, tupanga.